Jeshi la baba kutoka Western tumesimama na baba, na vile nyinyi mlipigia kula hapa Gladys Wanga, tena mkapigia baba Raila Amolo Odinga kula, zilifika kule Nairobi zikiibiwa kwa IEBC. Ndio tunataka tuungane na nyinyi tufuate ushindi wa baba mpaka baba apate ushindi wake. Tunataka nyinyi wote mkuja Nairobi, twende State House. Muko tayari? Muko tayari? Ni wanaona wako tayari? Watu wa Western wako tayari na baba? Muko tayari? Aya, niko hapa na bwana Kioni. Hello. Hello. Kama bayani, kama bayani, sisi tuko na baba kusema kama bayani.